بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمداً كثيراً طيباً مباركاً فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika مجلس yetu jana tulizungumzia قاعدة موجة مهمة أمبايو علماء وليبوبيا كتك علم إذا أصول لأن كسبية علم أصول الفقه نعلم من جنازه ويتاج قاعدة كما الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى نعلم جنازه. الإمام الشاطبي كتب كتاب شاكي الاعتصام من جزء يبيلي وكراسة وسبين نتاتو أم يزنكم زي مباحث هاي ومسألة هاي لقاعدة هي وكرف قاعدة يسمى إن العاديات من حيث هي عادية لا بدعة فيها، ومن حيث يتعبد بها أو توضع موضع التعبد تدخلها البدعة. أنا سمع الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى كما حكيك مامو يكي آدى وصفة يكي ونمامو يآدى حيانا بدعة عندن ياكي، yani akibaki vile vile katika kuwa katika ada, ikibaki vile vile katika uada wake hayana bid'a. Lakini pale atakapokuwa yamefanywa ibada au yamewekwa mahali pa ibada, basi ataingiliwa na bid'a. Tukasema kufanywa haya mambo ya ada kuwa ni ibada ni kwa kuzingatia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni alwasfu na jambo la pili ni al-athar. Amal ikiwekiwa wasfu na athar inabadilika moja kwa moja kuwa ni ibada, hata kama yule anayefanya atasema kwamba mimi sikukusudia ibada, bali moja kwa moja ataambiwa umefanya ibada kwa sababu umeweka wasfu na athar. Na haya mambo ya ada mengi katika hayo pia yanakuwa ni wasaili za ibada, wasaili za ibada kama tulivyoeleza jana kwamba wasaili za ibada kama ilivyokuwa katika kaida kwamba lilwasail ahkamul maqasid, wasaili zile njia za kumfikisha mtu kwenye jambo fulani, hizi njia nazo zina hukumu za makusudiwa. Wasaili za ibadat kama ni wasaili za wajibati zitakuwa ni wajiba, au kama ni mandubati zitakuwa ni manduba, au kama ni makruhat wasaili za makruhat zitakuwa ni makruha, كذلك وسائل ذا محرمات تكون محرمة وهكذا.
وسائل ذا مباحات ستكون مباحة وسبب للوسائل أحكام المقاصد. ستجد قد جامب ومول نطاعة لعبادة وسائل ذاك زلن جي ذاك يزاكول يندي جامب ليلة عبادة بقى كفكيشة كتك عبادة هذه وسائل ذي نقوانيك كتك سيم مبيد نقوانيك كتك وسائل وسيلة أمبو ونيوين عبادة sisi atuzungumzii wasila huo, lakini kuna wasaili ambazo asili yake si ibada, ni mambo ya ada, mambo ya kawaida tu, ya mubaha, si katika ibada. Haya ndio tunayozungumzia sasa, au wasaili hizi ndizo tunazozizungumzia, wasaili ambazo ni ada tu, ni mambo ya kawaida tu ya mubaha. Kama mfano kula ni jambo la mubaha, ukitaka kula, usipotaka usile. Lakini mathalan ukijizuia kula taabuda, unapojizuia kula taabuda kwamba mimi sili kwa sababu ya takwa, mimi namcha Mungu na muogopa sana Allah tabaraka wa taala, kwa hiyo sili, ukafanya zuhudi na ukajikurubisha kwa Allah subhanahu wa taala kwa kujinyima kula, kitendo hiki kama utakifanya kama ada yako kwa mimi mwenyewe sili tu, pingine atakupunguza mwili, pingine na bana matumizi, pingine na kadha wa kadha, kwa sababu zako unazozijua, upati thawabu, upati dhambi wala upati thawabu, ni jambo la kawaida. Lakini ukishafanya kwamba unajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutokula, waambiwa umezusha na ulilifanya ni la haramu. Wadhi, umeelewa? Kwa hiyo hizi wasaili hizi ambazo ni katika mubahat hazifanywi kuwa ni ibada, zitabaki kuwa ni ada hivyo hivyo. Innal adiyati min haythu hiya adiya la bid'ata fiha, hazina bid'ah, ni jambo la ada tu. Au mathalan kama ni wasilia mbali kula, kinyume chake kujizuia kula kime chake, kula chakula, ukaona kwamba kula chakula fulani ni ibada, kula chakula fulani ni ibada, utaambiwa lete dalili kwamba chakula hiki ni ibada, mlo wa aina hii ni ibada. Ukiwa unayo dalili fabiha wa neema, huna dalili utakuwa umefanya bid'a. Kwa mfano mlo ambao una dalili ni as-sahur, ukajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala siku ya kufunga kwa kula daku, kwa sababu ya iktidaan bir rasuli sallallahu alayhi wasallam, utapata thawabu. Ni jambo la ada la kitayari, limewekwa na ibada na sheria, ni jambo la ada, kula ni kitu cha kawaida. Lakini wewe umeamka usiku katika wakati wa sahar, mwisho wa usiku, ukasema nakula chakula hiki kwa sababu kuna maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, kwa sababu ndani ya chakula cha daku kuna baraka, ukala daku wewe. Lakini mathalan chai yako ya asubuhi tu kawaida, wangu usema hii ni chai, najitukurubisha kwa Allah kwa kunywa chai hii, ukataabad. Lakini kama itakuwa ina malengo mengine ya ibada nyingine, si wenyewe kwamba nakula chakula hiki kwa ajili ya kupata nguvu, nipate nguvu kwa ajili ya kutekeleza ibada fulani, ili niweze kufanya mudhakara vizuri vizuri, niweze kufanya muraja vizuri, nihifadhi vizuri, acha nile nikushiba nifanye ibada hii,
au niweze kuswali, au niweze kusomesha, au niweze kufanya kadha wa kadha. Sasa inakuwa ile ni wasila tu, utapata thawabu kwa sababu ya ile makusudio. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Kadhalika mengineyo mengi, kuvaa na mengineyo, yote haya ni katika mambo ya mubahat. Hatutakiwi kuyafanya kuwa ni ibada yenyewe kwa dhati yake. Ukiweka mahali pa ibada au ukiyafanya kuwa ni ibada, tayari utakuwa umezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuyo vikao, mikusanyiko, safari na mambo mbali mbali, yote ambayo yamebihishwa na sheria, hayafai kufanywa ni kuwa ni ibada yenyewe kwa dhati yake. Tumesema kuyafanya kuwa ni ibada ni kuyaweka mahali pa, yani kwa kuyapa wasfu na athar. Kuyapa wasfu na athar. Wasfu maana yake nini? Kuyawekea muda maalumu, au kuyawekea mahali maalumu, au kuwekea kaifia na namna maalumu, ni mtindo maalumu, au idadi maalumu. Alafu athari maana yake ukatarajia thawabu, kwa utarajia kwa kufanya hivyo ulivyofanya kwa mtindo ule utakulofanya wewe, hivyo ulivyofanya wewe ukatarajia kwamba utalipwa wewe, utapata pepo au utasalimika na moto. Ukifanya namna hiyo utakuwa umezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukilifahamu jambo hili utasalimika na mambo mengi katika mambo ya kizushi. Na pia utaweza kuzizuia bidaa nyingi, bali pia utaweza kuyanusuru mambo mengi ambayo ni mambo ya ada, kuyaingiza katika wigo wa bidaa. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu, takiwa tulifahamu, na maelezo yake yalikuwa jana. Sasa mathalan, sisi tukapiga mfano katika jambo la Eid Milad an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, au ittikhadhu yawm Maulid an-Nabi sallallahu alaihi wasallam Eida, kuifanya ile siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni sikukuu kwa kukusanyika, mkusanyiko wa mtindo maalum, na yakafanyika mambo ya kiibadati pale kwa mpangilio maalum, yakafanywa yanayofaa na yasiyofaa, lakini imeshafanywa siku ile kuwa ni Eid kwa namna ambayo sio iliyoidhinishwa katika sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliadhimisha siku ya Jumatatu ambayo inapatikana kila wiki kwa kuifunga, na alipoulizwa kuhusiana na funga hiyo akasema, hiyo ni siku ambayo ulitu fihi wa unzila alayya fihi au buistu fihi, alhadith inda Muslim. Hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa ndani yake na nimeteremshiwa Qur'ani ndani yake, au nimepewa utume ndani ya siku. Hayo ndiyo majibu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Akatoa sababu ambayo ni murakkaba, kwamba vitu hivi vimepatikana katika siku hiyo ya Jumatatu, na kwa sababu hiyo akawa anayeadhimisha Jumatatu
kwa kufunga. Na hadithi nyingine ikaongezea zaidi pale. Mtume sallallahu alaihi wa ali wasallam alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi, na akaelezea kwamba hizi ni siku ambazo tu'radu al-a'mali 'ala Allah 'azza wa jalla. Amali zinadhihirishwa kwa Allah jalla wa ala. Kwa hiyo yeye anapenda amali yake idhihirishwe akiwa yuko katika somo. Kwa hiyo tunapohamisha sisi siku hii ambayo aliadhimisha Mtume SAW kwa mtindo fulani ambao ni somo, tukaipeleka kwenye siku nyingine, tarehe nyingine ambayo inaweza ikawa ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, inawezekana siku yote. Tukapeleka huko, alafu tukatafuta namna nyingine tukaiweka, tukasema kwamba hii ndiyo hiyo taadhimu ya siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa tumekimbia yale mafunzo ya kisheria, tumezusha yetu hayana dalili, yale tuliyaweka sisi hayana dalili. Na hao ya mubahati tunayosema tumeshayaweka mahali pa taabud. Hayo mambo ya ibadati tunayosema tushayafanya kwamba ni kurba, au tumeyaweka mahali pa kurba na hali ya kuwa si kurba wala hayastahiki kukaa mahali pake. Kwa hiyo nifahamu hili, kwa sababu katika kufahamu hili utafungukiwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo mambo ya ada katika mambo ya kidimwengu ambayo watu wamezoea katika mambo yao ya kidunia na wanayohitajia, al-aslu fihi adamu al-hadhar. Asli ni kutokukatazwa, haitakuwa ni katazo mpaka pale itakapokuwa limewekwa katika mahali pa makatazo. Kwa maana kwamba kwa sababu al-aslu fil ibadati al-man'u illa bin-nass. Sasa ukishaweka jambo la mubaha katika mahali pa ibada inabadilika, itabidi sasa ulete nasi ya kuonyesha kwamba hii ni ibada, kwa sababu amri iliyokuja kusema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, ni amri imekuja kwa itlaq kuhusiana na masala ya dhikrullahi azza wa jalla. كذلك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أمر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم يكون إطلاق نهي كفون وقلم نفلان إلا كتكبع ذي سهل. لكن أصلي لكن عبادة مطلقة. Hivyo hivyo ilipokuja kauli yake Allah tabaraka wa taala, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Allah tabaraka wa taala alipotuamrisha sisi tufurahike kwa rehma yake na kwa fadhila zake, au kwa fadhila zake na rehma zake tufurahike. Moja katika tafsiri zinazotajwa kwamba rahma ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kutafuta mtindo na kuweka mtindo huu kwamba hii ndio maana ya alfarahu wasururu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yahitaji ila dalil. Kwa jambo lolote litakalofanywa iliwe la kiibada au la ada, kama ni la kiibada litahitajia ufafanuzi katika kutekeleza kwake, na ukiweka utekelezaji wako unaujua wewe, ukataabadi kwa utekelezaji huo, unahitaji dalili, kwa sababu bila ya dalili itakuwa ni bid'a. Kadhalika jambo la ada na mingineyo. Jambo jingine pia, mathalan al-adhan, zimekuja nusus kuamrisha masala ya adhana katika miji, kwamba watu waadhini kile inapofika katika swala, wakati wa swala ya jamaa. Sasa kutumia mukabbirati sawt, ikiwa unataabad kwa wasila hiyo ukaona kwamba hii ni ibada, utakuwa umezusha katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Yani ukaona ni ibada kutumia mukabbir sawt.
lakini ukizingatia ni wasila tu kama wasaili nyinginezo basi la bid'ata fiha, kuna bid'a ndani yake. Yani mambo ni mengi ya kuyataja kwenye misikiti, kwenye madaris, kwenye mikusanyiko mbalimbali ya Uislamu, uwezo kuyataja mambo yote, lakini jambo lolote ambalo ni wasila likiwekwa mahali pa ibada basi linabadilika linakuwa bid'a, na likibaki katika katika ibaha yake au katika kuwa ni mubaha kama lilivyo na ada yake, hakuna bid'a ndani yake, itahesabika ni wasila tu katika wasaili. Hivyo hivyo kutub, dawawinu za ilmu na minginezo, maakilu ilmu na maahidi za ilmu, zote hizi ni katika wasaili ambazo sheria haijazikataa. Hivyo hivyo shahadati, lakini mtu akitaabat katika ilmu kupata shahada atakuwa amezusha katika dini, au akisoma katika maahid kwa lengo la kupata shahada tu na sio elimu, kwa maana lengo lake ni shahada ndio anachokimiliki kimbilia ili apate kazi, atakuwa hili linapingana na ikhlas, atakuwa anapata madhambi, anatafuta kile ambacho watu utafuta wajihi wa Allah, yeye atafutia dunia. Huyo haya ninayozungumza ni maelezo tu kuhusiana na yale yaliyopita jana, kutaka kukazia na kutilia umuhimu. Sasa jana tulizungumza kwamba kuna baadhi ya watu wameleta i'tiradhi kupitia, yani kupitia hizi darasa zetu, kuna baadhi ya watu wameleta i'tiradhati kwa sababu baada ya kuwa zimeenea hizi darasa zinazohusu bid'a, wale wafuasi upande wa pili wakawa wanahoji, vipi jamani, kuna mashehe mmekaa kimya, hem tuambieni vipi jambo hili. Sasa kuna baadhi ya mashehe wakawa wanajitutumua kuonyesha ya kwamba haya tunayasema hayana hoja. Yuko mtu mmoja akaniletea baadhi ya message ambazo zilikuwa zikiendelea katika grupu fulani. Ameniambia ni tushadhi ile kitu kama hivyo. Kwa maana kuna grupu la masufi. Katika grupu hilo yuko ndugu mmoja ambaye ndiye mudiri wa Shamsul Maarif kitwa Sheikh Samir. Yeye akaleta upinzani pale kwa yale ambayo mimi nimeyazungumza. Jambo sehemu ya kwanza alileta upinzani, akasema katika mjadala huu mafuta asema Abdullah bin Mas'ud aliwakatalia watu kukusanyika kwa ajili ya dhikri kwa hoja mtume hakufanya, anikusudia mimi kwamba mimi nimesema Abdullah bin Mas'ud sahaba radhiyallahu anhu aliwakatalia watu kukusanyika kwa ajili ya dhikri kwa hoja mtume hakufanya. Sasa anawaambia wale watu kwenye ile group wangemuuliza vipi ushauri wa kukusanya Qur'ani alipoukataa Sayyidina Abu Bakr kwa hoja mtume hakufanya, akajibiwa wallahi ni khairi, na hatimaye akakubali, na ikawa ni hoja vile vile aliyoitoa kwa Zaid bin Thabit, na Zaid akakubali, hatimaye ikakusanywa na umma wote ukakubali, hatimaye ikakusanywa ile Qur'an na umma wote ukakubali. Sasa anasema je, Ibn Mas'ud mmoja na hawa watatu waliokubaliana kutenda khairi ambayo hakuitenda, yani kuitenda mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo mtume hakuitenda, tumshike nani? Hii ni hoja ya kwanza ambayo yeye alileta katika grupu hilo, na maneno haya ni ya kweli sababu ni mtu ambaye mimi simjui ndio kaniletea haya, lakini ujumbe huu nikautuma kwa mtu wa karibu yake. Hayo maneno ni kweli ya Sheikh Samir, na yeye akamwonyesha akakubali akasema ni kweli.
alinipigia simu. Sheikh asema ni kweli maneno yake. Tumeelewana? Kwa hoja ya kwanza hii. Sisi tumeleta hoja katika darasa zilizopita kwamba ibada ikishathibiti katika sheria kwa dalili ya ujumla, haifai kuifunga ibada hiyo kwa kuiwekea mtindo, kuiwekea wakati, kuiwekea mahali, au kuiwekea idadi maalumu, kiasi ambacho hujengea dhana kwamba hayo ndio makusudio ya kisheria. Na mfano wa hayo, tupige mfano sasa, namna الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أليبو وبينغا والي وليوكسانيكا مسكتيني وأجيلي يكفن يذكري ومتين دو أبا وحكو فنديش أمتومي صلى الله عليه وسلم سأسأل سؤال لكاديا ونيني عبد الله بن مسعود أليبو وبينغا والي kwani dhikri ni kitu kibaya? Je, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa apinga dhikri? Jawabu likawa kwamba Abdullah ibn Mas'ud hapingi dhikri, wala dhikrullah akbar. Tumekuja katika suratul Ankabut, katika surati Ar-Ra'd, ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub, ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub, katika surati Ar-Ra'd, katika Ankabut, ala الله تبارك وتعالى سمى ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. كذلك الأحزاب، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وعبد الله بن مسعود رضي الله عنه حقوا كبينغ ذكري ويقولون تفوت أنا بينغ كتداني ألفق ونيني والي وليوبينغ na si Abdullah ibn Mas'ud peke yake, kwa sababu yuko sahaba mwingine Abu Musa al-Ash'ari, tayari ni wawili hao. Alafu hawa waliofanya hivi hawakuwa masahaba, na baadhi ya tabiina walikuwa kina Amr ibn Salama. Kwa nini wale waliopingwa wasizitaje hizi aya kwa ujumla, wao kakusimama tu wakasimamia kwamba hii ni kheri? Akawajibu, wa kam min muridin lilkhairi lan yusibahu. Kwa hiyo sisi tukaitumia au tukatumia habari hii na kisa hiki kama ushahidi wa kuonyesha ya kwamba haifai kuzifunga ibada zilizoatiwa katika sheria kwa kuziwekea mitindo au kuziwekea idadi au kuzifunga kwa wakati fulani, haifai. Na ndio hivyo, na watu wote wameelewa namna hiyo. Sasa ukileta ibada nyingine inaofanana na hii, alafu ikawa masuhaba wamekunda kinyume na hivi, basi itakuwa pingine ni hujja. Wa masuhaba sasa washagongana kimsimamo, huyu waona hivi na huyu waona hivi. Ndio hapa tutakuja, je, kaulu sahabi ni hujja? Na watu wao wanasema kauli ya sahabi ni hujja idha lam yukhalif, asipo khalifiwa au idha lam yukhalif, asipokuwa yeye akiwa yeye hakukhalif. Idha lam yukhalif ndo kauli ya sahaba itakuwa hujja. Sasa je, tukio hili tunalieleza na hili jambo lilitokea, munasaba wake ndio ule munasaba wa kukusanywa Qur'ani? Munasaba huu na tukio hili ndio lile la kukusanywa Qur'ani mpaka yawe sasa yagongana, tunataka kutafuta wengi wapi tuwape? Kama angefuatilia kwa makini darasa zetu, kama manake mtu kutaka kujibu hoja, kutaka kumjibu mtu hoja, basi msikilize anachosema ni kitu gani, ufafanuzi wake umetoa vipi, ameegemea kwenye msingi gani, alafu angalia pale mahali penye nizaa, lete hoja yako. Lakini kuparamia
hujui kwamba wazungumza kitu gani, unaweza kujibu kitu sicho, unaweza kuvifananisha vitu visivyofanana, unaweza kuleta hukumu ya vitu viwili au zaidi ya viwili vilivyokuwa na hukumu tofauti visivyofanana, na hapo utakuwa umeharibu. Sasa tukienda kwa mujibu wa maelezo yake kwamba Abdullah ibn Mas'ud aliwakatalia watu kukusanyika kwa ajili ya dhikri kwa hoja mtume hakufanya, mudiri hapa atakuwa hakunielewa, au alinielewa lakini amekwepa ili kuikimbia hoja, amekwepa ile hoja. Maana wakati mwingine unaweza kumkwepa mtu ili ile hoja uikimbie ujibu tofauti, kwa sababu pingine hoja ukikabiliana nayo itakugonga, utaanguka. Alafu sasa unaweza kuikwepa ile ili ufanye namna nyingine. Sasa pingine amekwepa hoja kwa makusudi, au ameamua kuficha ukweli tu. Mimi sijawahi kusema kwamba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliwakatalia hawa watu kukusanyika kwa ajili ya dhikri. Hatukusema namna hiyo. Fuatilia maelezo yetu yote tangu huko nyuma tulipoanza mpaka hapa tulipofika. Lete kipande tu cha maneno kwamba Ibn Mas'ud, sisi tumesema Ibn Mas'ud aliwakatalia watu kukusanyika kwa ajili ya dhikri, kwamba hiyo ndio hoja yetu hapa. Tumesimamia hapo kwamba amewakatalia wasifanye dhikri, amewakatalia watu kukusanyika kwa ajili ya dhikri. Wala hatukusema sisi kuwa hoja ya Ibn Mas'ud hapa aliyoegemea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba ni kwamba Mtume SAW hakufanya, tukasema hivyo tu kwa itilaka, kwa sababu hawa wafanya dhikri, dhikri ambayo Mtume SAW hakufanya. Sasa tutasemaje maneno haya? Mtume SAW hakufanya dhikri, hakumdhukuru Allah tabarak wa taala. Ibn Mas'ud atasemaje maneno haya? Atawakataliaje watu namna hii kwamba nyinyi msifanye dhikri hapa kwa sababu Mtume SAW hakufanya? Tutasemaje sisi mambo kama haya, na hali ya kuwa ayati tunazisoma, ahadithi tunazitaja za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya fadhila za dhikri. Sasa utasemaje kwamba aliwakatalia watu wasikusanyike kufanya dhikri kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya? Ma hakadha ya Sa'd turadu al-ibil. Kwa mambo haendi namna hii. Kwa hiyo hapa tunasema imma hakunielewa, na hili liko kwa udogo, kwa uchache, kwa asilimia ndogo sana kuwa hakuelewa, sababu ni mtu mwelewa, au atakuwa amekwepa ili asikumbane na hoja. Maanake angeiwaji hoja ingempiga akaanguka chini. Sasa ameamua kuikwepa, alafu ajibu vingine, alafu wale anawaambia pingine wakona, unaona sasa elimu hizo kwa sababu ya taasubi tu, ukaona kwamba elimu kweli kweli imezungumzwa hapa. Sasa mambo ya kielimu hayapelekwi namna hiyo, na wala hatutaki kupeleka mambo ya kielimu kiushabiki. Kwa sisi hatujasema maneno haya, bali tulisema kwamba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliwakataza wale wazushi, aliwakataza wale wazushi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha wala haikupokewa kutoka kwake, kwa maana hakufundisha mtindo waliokuwa wakimtumia wao katika dhikri, yaani ile dhikri wao wameiwekea mtindo, wameweka namna katika ibada, ibada ambayo ni mutlaka, wao wakaiwekea mtindo maalum kana kwamba ndiyo sheria ilivyowaambia wafanye vile, na hili ni jambo lisilofaa. Ibada ikiwa ni mutlaka ifanywe vile vile mutlaka, bila ya kufungwa. Kwa mfano, siku ukiamua wewe leo nataka nimdhukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 1000 nataka niseme mara hizo, huambii kwamba umefanya bid'a. Lakini mathalan ukawaambia watu kwamba ukitaka
ujira mkubwa kabisa mbele za Allah tabarak wa taala. Kila siku sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mara 1000. Tutakuuliza 1000 hii umeitoa wapi? Hii iltizamu ya namna hii ya idadi umeitoa wapi? Au ukitaka fadhila wewe katika swala yako ya usiku, ukisimama kwenye kisimamo chako ukishasoma Fatiha, basi soma kul huwallahu mara 70. Tutakuuliza 70 hii umeitoa wapi? Wewe ukipingwa utasema wapinga kul huwallahu wewe? La, haipingwi kul huwallahu ahad. Hii ni thuluthu al-Qur'an. Au wewe wasoma mathalan, kila unaposoma katika suratu Yasin ukifika mahali wasoma mara 3, salamu qawlan min rabbir rahim, salamu qawlan min, tutakuuliza ha umetoa wapi kwamba hapa ukifika useme mara 3? Sasa uweze kusema wapinga haya hii? Umefahamu? Kwa hiyo ufahamu kinachopingwa na kile kinachokubalika. Kitu gani kinakubalika na kitu gani hakikubaliki? Kuweka mitindo katika ibada ni jambo lisilofaa. Na mitindo au kuweka idadi maalumu kwamba ukiswali wewe soma Fatiha mara 7. Ukishamaliza kuswali, yani ukiswali katika swala yako ya usiku mathalan au swala ya sunna, ile Fatiha isome mara 7. Usisome Fatiha umemaliza mara ya kwanza, isome tena, isome tena, isome tena mpaka 7. Umetoa wapi? Ndipo bid'a inapoingia hapa. Lakini haina maana kwamba ile Fatiha haifai. Tumeelewana? Ukaweka idadi ya rakaa unazotaka wewe kwenye swala. Swala za sunna tu, maanake za faradhi haiwezekani. Ukiswali zaidi kama ni rakaa 5 kwenye swala rakaa 4, swala yako ni batila. Haifai kuongeza. Tujalie swala za sunna wewe mwenyewe, badala ya kuswali mathalan rakaa 4 kabla dhuhuri, wasema hii ni katika rawatib, wewe ukaswali 8. Sambu umetoa wapi kwamba katika ratiba hii ni 8? Hakuna hivyo. Ratiba mathalan baada ya maghrib rakaa 2, wewe sema nitaswali 6. Nitaswali 2, nitatoa salamu, nitaswali 2 nyingine, nitatoa salamu, nitaswali 2 nyingine, nitatoa salamu. Tamba la, si utaratibu. Hivyo hivyo rakaa 2 za kabla alfajri. Na ndiyo maana al-Imam التابعي الجليل سعيد بن المسيب رحمه الله تعالى ألمون أمتو أنا سوالي كتك صلاة الفجر زيد يزيل ركعان بي أنا رفوشا نسنة تخفيف ألف وسوالي نينج أكم كتازا كما أبقى وسوالي من مي تمسوالي سلام علي سوالي ركعان بي تنا خفيفتين أكم بي أيعذبني الله على الصلاة أيعذبني الله على الصلاة قالي منينها يا الله أتني عذيب ميمي وسباب يكسوالي تجالي هاي متوم صلى الله عليه وسلم أكسوال لكن ميمي نمسوالي ركام بيل نمتوى سلام لكامو أكسوالي تين نمتوى سلام لكامو أكسوالي تين نتاذبي وكسابي نمسوالي سانا سمتوم صلى الله عليه وسلم أقول لسيما فأعني على نفسك بكثرة السجود nisaidie kwa nafsi yako wewe mwenyewe kwa wingi wa kusujudu, wingi wa kuswali. Si ndio huu wingi wa kuswali? Sasa naswali sana, mbona wankataza wewe? Akamwambia la, walakin ala khilafi sunna. Hapana, hutaadhibiwa kwa sababu waswali sana, bali utaadhibiwa kwa sababu umekwenda kinyume na sunna. Jawabun ilmiyun mutqan min alimin jalil, ni mtu ambaye alim. Huyu ni jawabu ya kiilmu iliyo katika ufanisi wa hali ya juu kutoka kwa mtu alim anayejua kutofautisha baina ya sunna na bid'a. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwamba Abdullah ibn Mas'udi aliwakataza watu kufanya dhikri, hoja yake kuwa Mtume SAW hakufanya. Hatujasema hivyo ya mudiri, sisi hatujasema maneno hayo, na wala hakuna Muislamu anayeweza kusema hivyo. Kwa hiyo alifahamu hili, bali
Tumesema kwamba Abdullah ibn Mas'ud aliwakataza wazushi wale kwa sababu wao waliweka mtindo katika ibada ile, mtindo ambao hakufundisha Mtume صلى الله عليه وسلم, na ibada ile ni ibada mutlaqa, haifai kuweka mitindo katika ibada kama hizo, ima kwa kutumia vijiwe au kwa kudhukuru kwa sauti moja kwa pamoja. Hili halijathibiti kwamba sote tukakaa mmoja anzishe la ilaha illa Allah, ngine la ilaha illa Allah kwa sauti pamoja. Sikwambii sasa hivi watu wakajipiga makofi na kurukaruka, hiyo la ilaha illa Allah hiyo hiyo. Sasa tunaposema kwamba hii si katika sunna, haina maana la ilaha illa Allah pia haifai. La, usiseme hivyo kwamba la ilaha illa Allah pia haifai. Hivi ufanyavyo wewe ndivyo havifai, na ndio maana Abdullah ibn Mas'ud akawakataza. Falyu'adhin al-mu'adhdhin. Tayeb, tunaendelea. Huyo katika nukta ya kwanza kwenye hoja yake ya kwanza, pana nukta mbili. Kwenye nukta ya kwanza jawabu lake ni hili, na kauli ya Sa'id ibn Musayyib alimwambia, ya aba Muhammad yu'adhibuni Allahu ala as-salah, qala la walakin yu'adhibuka ala khilafi as-sunnah. Nipokewa hivyo katika Sunan al-Bayhaqi al-Kubra, كذلك الخطيب كتك الفقيه والمتفقه المتاجه ولفظ لا ولكن على خلاف السنة. طيب نقطة بيلي وجاهدوا سيسي سكوزوتي تنبولي زنقمزي جامبو كواني وزوشي حتسامي كوانبا كو إطلاقي كوانبا أولي وزوشي كسبب متونة صلى الله عليه وسلم هكفاني. Na hata ukifuatilia silsila ya hizi majalis tulizozifanya, hutapata hilo. Hatukusema tu moja kwa moja kwamba kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم hakufanya, bali tuweka dhawabiti pale kwamba jambo hili hakulifanya Mtume صلى الله عليه وسلم, pamoja na kuwa sababu ya kulifanya ilikuwepo na hakukuwa na vizuizi. Kwa jambo ambalo Mtume صلى الله عليه وسلم tukasema, kullu amali qama al-muqtadi li fi'lihi fi ahdihi صلى الله عليه وسلم wantafa al-mani'u minhu falam yaf'aluhu huwa wala ahad min ashabihi fa fi'luhu ba'da mawtihi bid'atun wa dhalala. Amali yoyote ambayo sababu ya kufanywa kwake, muktadhi wake ulikuwepo, lenye kupelekea kufanywa kwake katika zama za Mtume صلى الله عليه وسلم, lenye kuhukumilia kufanywa kwake katika zama zake Mtume صلى الله عليه وسلم, jambo hilo lilikuwepo, muktadhi huo lenye kupelekea hilo, yani muktadha huo ulikuwepo na kukakosekana vizuizi, lakini hakufanya Mtume صلى الله عليه وسلم wala yoyote katika masahaba zake kuja kulifanya jambo hilo baada ya kufa kwake, bid'a. Lakini hapo hapo tukasema kama jambo mathalan haukupatikana ile, hakuna qiyamu limuqtadi katika ahdi yake, sababu yenye kupelekea haikuwepo katika zama zake, wantafa almani'u minhu au wujida almani'u minhu, na mani kizuizi kikapatikana katika zama zake, ikipatikana sababu na kikiondoka kizuizi baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kulifanya jambo lile, si bid'a. Sasa hapo hapo tutakuwa tumeingia kwenye hoja ya pili kwa moja kwa moja. Hoja ya pili ni kuhusu Qur'an, aliposema wangemuuliza vipi ushauri wa kukusanya Qur'ani alipokataa Saidina Abu Bakr mpaka mwisho wake. Kwanza tukirudi katika kaida hiyo, ukusanywaji wa Qur'an katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sababu ya kufanya hivyo haikuwepo na kizuizi kilikuwepo pia, kwa sababu Qur'an ilikuwa imehifadhiwa katika vifua vya watu na imeandikwa katika magome ya miti, imeandikwa katika mifupa, imeandikwa katika makaratasi na sehemu mbalimbali, lakini ikawa imehifadhiwa, kihitajika ipo, na Mtume صلى الله عليه وسلم kahifadhi yote, akitaka anaisoma mahali popote kwa wakati wowote. Qur'ani ilikuwepo, lakini pia
Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa wakati huo uhai wa mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizifuta aya, baadhi ya aya anazifuta na nyingine anazisaulisha. Ma nansakh min ayatin au nunsiha naati bi khairin minha au mithliha. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akifanya hivyo katika zama za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai. Kikao hiki ni kizuizi mfano na ahadithi zimekuja kuthibitisha kwamba suratul ahzab yenye aya 70 na kitu kama ni 73 kama sijasahau 70 na ngapi suratul ahzab na nakumbuka takriban aya 73 73 ilikuwa ni ndefu kama suratul baqara. Suratul baqara ukitazama ina aya 286. Sasa suratul ahzab ilikuwa kama baqara, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akazifuta zile aya nyingine zote. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuandikwa kitabu kimoja kwa wakati mmoja, alafu mara imefutwa mara ikadha. Kwa hiyo ikawa imebaki katika vifua vya watu, na wengine wameandika yule ana juzu tano, yule ana juzu saba, yule ana juzu mbili, yule ana sura kadha, ikawa iko namna hiyo. Lakini sura Qur'an na ikawa baadhi ya masahaba wameihifadhi, kina Zaid bin Thabit na wengineo wameihifadhi vile wanavyosomewa na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hata baada kufariki mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwanzo wa utawala wa Abu Bakr as-Siddiq, mahufadhi wale walikuwepo tena ni wengi katika masahaba. Palipotokea vita kuwapiga wale murtaddin, qitalu murtaddin, vita vile viliwaua wengi katika makuraa, takriban makuraa 70 waliuawa al-muhafadh. Ndipo ikaja rai hii sasa kwamba kwa nini tusikusanye Qur'an. Rai hii alileta Umar kwa Abu Bakar. Abu Bakar akasema jambo hili mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam hakulifanya, tutalifanya vipi? Abu Bakar anamwambia, Umar anamwambia ni khairi. Basi wakajadiliana walivyojadiliana mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akakikunjua kifua cha Abu Bakar. Nani anaweza kusimamia jambo hili? Zaid bin Thabit. Walipokubaliana wao sasa, ikawa atafute mtu ambaye atalifanya jambo hili, akaambua Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit asema, vipi jamani, jambo hili mbona hata mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam hakulifanya, mimi nitaliweza wapi jambo hili? Akawa anakataa, ambaye ni jambo la kheri, kuna makuraa wameuawa, kuna kadha wa kadha. Akapewa hujja akakinai, lakini mwenyewe akaona amepewa kazi nzito kweli kweli, ndio akawa anafuatilia sasa zile ayat na sura, anaziandika anaziandika mpaka akalitimiza jambo lake, ikaandikwa Qur'ani yote ikahifadhiwa katika zama za Abu Bakar. Sasa ndo anasema, ungemuuliza vipi ushauri wa kukusanya Qur'ani alipoukataa Sayyidina Abu Bakr kwa hoja mtume hakufanya, akajibiwa wallahi ni kheri, na hatimaye akakubali, na ikawa ni hoja vile vile aliyoitoa kwa Zaid bin Thabit, na Zaid akakubali, hatimaye ikakusanywa na umma wote ukakubali. Hakuna hata mmoja leo anasema kwamba kukusanywa Qur'ani ni bid'a. Hapa ukitazama kama vile kuna hoja ya kufaa uzushi. Ukitazama maelezo haya anayotoa kwamba maadamu jambo ni kheri laweza kufanywa. Kwa yule Ibn Mas'ud alipinga tu, kaamua kupinga tu. Lakini maadamu jambo ni kheri laweza kufanywa, ona Abu Bakar ikakubali hapa alipoambiwa kheri, Zaid bin Thabit alikubali alipoambiwa kheri. Kwa hiyo jambo lolote la kheri laweza kufanywa hata kama mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya. Sasa hapa hakuna hoja hiyo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kazi ya ukusanyaji Qur'ani imefanywa na makhalifa waongofu, na mara nyingine wao wanaweza kufanya jambo au wakajishusha wakajifanya kana kwamba wao na watu wengine ni sawa.
katika fadhila na makana, na hii ni katika moja ya tawadhu yao waliokuwa nayo. Lakini wanajua nafasi walionayo na waliopewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na namna watu wanavyowaona wao, hata Waislamu wanavyowachukulia. Lakini hawana ujasiri wa kujikweza. Hili ni jambo la kwanza ambalo inatakiwa watu walifahamu. Kwa hiyo kazi ya ukusanyaji wa Qur'ani imefanywa na mabwana hawa ambao ni makhalifa waongofu, khalifa wa kwanza na khalifa wa pili, wakimshirikisha Zaid bin Thabit, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba bora kabisa. Lakini ukitazama ile ibada ya ule mtindo wa ibada katika dhikri, haukuwekwa si makhalifa waongofu, bali hata pia si masahaba, ni watu tu wengine. Na wengi katika hao, kama tulivyosoma katika habari yao, kwamba wengi katika wao walikuwa ni katika makhawariji baada ya pale. Amr bin Salama anasema faraaina ammatahum yuta'inuna ma'a al-khawarij yawm an-nahrawan, tukaona wengi katika wao wanatukita sisi kwa mikuki au kwa mishale, wanapigana sisi, wanatupiga sisi wakiwa pamoja na makhawariji katika siku ya Nahrawan. Jeshi la Ali na jeshi la makhawariji, wale wakasimama upande wa makhawariji, kilabu nnar. Tayib, kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sababu ya kukusanywa Qur'ani haikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Qur'ani ilihifadhiwa katika vifua vya watu. Lakini pia kulikuwa na kizuizi kama tulivyoeleza, kwa kuwa Qur'ani ilikuwa inafutwa na aya nyingine zinashuka, mara zinasaulishwa, jambo ambalo halikuwa ni rahisi kulitekeleza kuliweka katika kitabu kimoja. Sababu hii ilipoondoka kwa kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani kizuizi kilipoondoka, alafu sababu ya kuandikwa ilipopatikana baada ya kuuawa wale waliokuwa wamehifadhi wengi katika wao, basi ikalazimika kwamba Qur'ani iandikwe na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine, hii ni kheri sasa, ni kheri kweli, kwa sababu haipingani na msingi wowote katika misingi ya kiibada. Lakini wale walipodai kwamba ni kheri, hata Abdullah ibn Mas'ud aliwapinga juu ya madai yao yale, kwa sababu ile kheri walioidai ilikuwa inapingana na msingi katika misingi ya ibada. Unapoanzisha jambo likawa umeliweka katika mtindo wa kiibada, ukalipa wasifu fulani au sifa fulani au kaifia muayyana, au ukaweka adad muayyan, au ukaiweka katika zamani muayyan au makani muayyan, ukahusisha vitu kama hivyo, jambo la ibada ukaliwekea mtindo fulani, hata kama ni kheri, kheri ile inapukutika. Na ndio maana huwa kila mara sisi katika matukio kama haya tunawarejesha watu katika yale ambayo wameasisi maulama. Kwa mfano, salatu raghaib, hapa pia nitaitaja tena salatu raghaib ambayo tulielezea. Wanawachuoni wameipinga vikali swala hii, pamoja na kwamba ni swala, haitafaa mtu kuja hivi na kusema lakini ni kheri. Kheri vipi, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifundisha swala hiyo, na sababu ya kufundishwa kwake ilikuwepo, wala hakukuwa na kizuizi? Au swala ni ibada, imeletwa kwa kaifiati zake na mtindo yake na wakati wake na kila kitu chake. Wewe kuanzisha swala yako mpya ni kheri ya vipi hiyo? Na ndio maana wanawachuoni wa Kiislamu wanaielezea kwamba swala hii ni bid'a. Miongoni mwa hao ni al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake al-Majmu' aliposema as-salatu al-ma'rufa bi salati ar-raghaibi, ile swala yenye kufahamika kwa jina, yenye kujulikana kwa jina la salatu ar-raghaib, wa hiya 12 rak'atan, nazo ni rak'a 12, baina al-maghribi wal-isha'i, katika baina ya maghribi na isha, lailata awwal jum'ati min rajaba, mwanzo
usiku wa mwanzo katika Ijumaa au usiku wa mwanzo wa Ijumaa ya mwezi wa Rajab, wa salatu lailati nisfi min Sha'ban 100 rak'a, na swala ya usiku wa nusu ya Sha'ban rak'a 100, yani swalatu raghaib inaswaliwa ile Ijumaa ya mwanzo mwezi wa Rajab rak'a 12, alafu inaswaliwa katika nisfu Sha'ban rak'a 100. Hatani salatani, hizi swala mbili bid'atani munkaratan, ni bid'a mbili munkar. Sasa anasema ili usije ukababaika useme mbona nimesoma mimi katika kutul kulubi au katika ihya ulumuddin nikaikuta swala hii. Anasema wala taghtarra bidhikrihima fi kitabi kutul kulubi, usihadalike kutajwa kwao au kutajwa kwake hizo swala mbili katika kitabu kutul kulubi wa ihya ulumuddin, na kutajwa katika kitabu ihya ulumuddin, ولا بالحديث المذكور فيهما, ولا usifurike na hadithi iliyotajwa kuhusu hizo swala mbili. Fa inna kulla dhalika batil, zote hizo ni batil. Wala yughtar bi ba'd man ishtabaha alayhi hukmuhuma min al-a'imma, wala pia pasihadaliwe, pasihadaliwe watu wasije wakahadalika na baadhi ya waliotatizika juu ya hukumu yake katika wanawachuoni. Ngine mbona wanawachuoni fulani kasema yafa, la usihadalike na kauli yake, kwa sababu sisi tuna misingi, tuna misingi inayotufunga sisi katika kuyahukumu mambo. Hayatazamwi fulani na fulani, tuangalia misingi ile madhubuti. Hii ni ibada, sema ndio ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ameifundisha. Lete dalili, wapi ameifundisha? Ah, hajaifundisha. Kwa nini hajaifundisha? Sababu ya kufundishwa ilikuweko? Ndio. Je, palikuwa na kizuizi? Hakukuwa na kizuizi. Ah, basi hiyo ni bid'a. Ukisema kulikuwa na kizuizi kitaje. Ukisema kwamba sababu haikuwepo, eleza kwa misingi ya ilmu na si kwa hawa ya nafsi. Kwa hiyo kwa msingi huo wanawachuoni wakaikataa hii. Kwa hiyo wale watakaoikubali lazima walete dalili, sio hadithi maudhu wala hadithi za kuungaunga. Yawe ni mambo yamethibiti kweli kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari juzu ya 11 ukurasa wa 55 akasema, fa inna asla salati nafilati sunna, hakika asili ya sala ya sunna, yani sala ya ziada hizi ni sunna, muraghabun fiha, jambo yani imependezeshwa ndani yake, wa ma'a dhalika faqad kariha al-muhaqqiqun, pamoja na hivyo wamechukia wanawachuoni wenye kuhakiki mambo kwa dalili, takhsisa waqtin biha duna waqtin, kuhusisha wakati kwa hiyo swala kinyume na wakati mwingine. Yani swala hiyo ikawa wewe waihusisha kwamba ah, mwaka mpya wa Kiislamu umeanza, wasujudu waswali pale rak'a mbili, wasema na swali rak'a mbili hizi za mwaka mpya wa Kiislamu, bid'a katika dini. Hakuna swala rak'a mbili za wakati za mwaka mpya. Umetoa wapi wewe? Mfano, au mwaka mpya tarehe umeanza, basi uje leo nifunge leo somo wa mwaka mpya. Hakuna jambo hilo. Lakini asli ibada kama somo na swala ni muraghabun fiha, ibada ni muraghabun fiha, lakini jambo lisilofaa ni takhsisuha biwaqtin duna waqti, kuhusisha kwa wakati kinyume na wakati mwingine. Wa minhum man atlaqa tahrima mithli dhalik, na kuna katika hao wanaotuoni waliofanya itlaqi ya kuharamisha mfano wa hilo, ka salati raghaibi allati la asla laha, kama vile salati raghaib ambayo haina asli. Sasa ukimuuliza mudiri huyu unasemaje kama mtu akija akisema lakini swala hii ni khairi, utamkubalia? Haiwezi kukubaliwa, kwa sababu kheri hii unayosema wewe inakinzana na ile misingi ya kisheria. Kuna wengine wanafahamu kwamba ikinzani na misingi ya sheria, kwamba ipingane na aya, ipingane na hadithi, iwe ina maasi ndani yake. La, ni ibada mwanzo mpaka mwisho, lakini ukiweka kwenye mtindo fulani au kwenye idadi fulani au mahali fulani au wakati fulani, tayari ushakhalifiana sheria.
Leo kiambiwa jambo lolote itakalopingana na sheria na asili katika sheria, kwa maana kwa hali hiyo na khalifia na mtindo au katika wakati au mahali au idadi na mfano hayo, sheria inalindwa namna hiyo. Na ndio maana pia uwezo kusema kwamba mimi nitafanya hakika kwa kuchinja ngamia, ukaamua kwamba umepata mtoto wewe ukiwa kusema mimi nitachinja ngamia 10, labda hakuna hakika ya ngamia. Au mimi nitachinja, nitafanya udhiya kwa majogoo 200, nitachinja kuku majogoo 200, hakuna udhiya hiyo. Ni vitu vimeshawekwa na sheria, uwezi badilisha. Au kasema nitachinja farasi, au kama ni udhiya basi mimi nitachinja nyati, sababu na nyama nyingi, basi nitachinja wawili watatu ili watu wale nyama. La, kwa sababu hili limewekwa katika bahimatul an'am, khalas. Kwa huwezi kukhalifu sheria usema lakini, lakini kheri mefahamu. Kwa hili lazima alifahamiki. Nimetaja kauli hizo mbili, lakini pia al-Imamu As-Suyuti kama nilivyotangulia kusema huko nyuma amesema neno haya. Al-Imamu Al-Sheikh Muhammad Al-Abdari, mashuhuri kwa jina la Ibn Al-Haj, katika kitabu chake Al-Madkhali yanasema, wayambaghi an yatajannaba ma ahdathuhu min adh-dhikri ba'da kulli taslimatayn min salati at-tarawih, min salati at-tarawih wa min raf'i aswatihinna bidhalika. Anasema na inatakikana watu kujiepusha na yale waliyoyazusha katika dhikri baada ya kila salamu, salamu mbili, shatu wa salamu katika swala ya tarawih, wa min raf'i aswatihinna, na kunyanyua sauti zao, bidhalika kwa hizo dhikri, walmashyu ala sauti wahid, na kwenda kwenye juu ya sauti moja, fa inna dhalika kullahu min albid'i, kwa sababu yote hayo ni katika uzushi. وكذلك ينهى عن قول المؤذن بعد ذكرهم بين التسليمتين من صلاة التراويح الصلاة يرحمكم الله. هيفو هيفو وكتازوا قول يولي مؤذن لكن يسمونه من نوع أنكم مرة نيجي يولي مؤذن كتك مسكت بعد يهزو ذكر زاو نمير زاو بعد سلام بيل كتك صلاة التراويح على سمك وانبياوات الصلاة يرحمكم الله وتسلم تين أساس. Soma Fatiha pale haraka haraka, qul huwallahu haraka haraka, wakishamaliza kutoa salamu zanza tu la ilaha illallah kwa sauti moja, wenyewe wamezihifadhi adhkari zao. Sema hii ni katika mambo ya bid'a. Fa innahu muhdath wal hadath fi dini mamnuun, kwa sababu hili ni muhdath na kuzusha katika dini lenye kukataliwa, lenye kuzuiwa. Wa khairul huda هدى محمد صلى الله عليه وسلم ثم الخلفاء بعده ثم الصحابة رضوان الله عليهم ولم يذكر عن السلف فعل ذلك فيسعنا ما وسعه. المدخل الجزء الأول وكراسه من 43. وين متاجه هاي؟ متاجه هاي كسابك ينقلية أسلياك الإمام يا خيري، لكن دي خيري هي نكمل الخيري القرآني سيوه، kwa sababu kheri hizi zinapingana na ule utaratibu ambao tayari tushauzoea kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم, zinapingana moja kwa moja, kwa sababu ibada ni lazima anaezekewa kaifiyati na mitindo ni Mtume صلى الله عليه وسلم, kama ni idadi anaezekea ni Mtume صلى الله عليه وسلم, kama ni mahali kwamba ibada hii atakiwa ifanywe mahali hapa basi ni Mtume صلى الله عليه وسلم ndiye atakayetuelekeza hivyo, wakati hivyo hivyo kwamba ibada hii ifanywe kwa wakati huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, si rai zetu. Kwa kama ni jambo la kheri limekuja, tutalitazama jambo lile la kheri, je ni katika ibada au la, na kama ni katika ibada ni katika zile ibada ambazo zimeachiwa, je hiyo namna utakao kuitumia wewe ni katika namna ambazo zinakubalika kisheria, hai si katika namna hiyo خلاص. Huko kufurahika ndivyo alifurahika Mtume صلى الله عليه وسلم, ikiwa jawabu la basi la. Ama watu kukaa mathalan siku moja tukaamua tukae, au kila wiki sisi tuna darasa tuasoma sira ya Mtume صلى الله عليه وسلم, tumsoma Mtume صلى الله عليه وسلم, labda tukaweka siku ya Jumatano tutasoma sira, tumsoma Mtume صلى الله عليه وسلم, ni bid'a.
kama bid'a ya maulid. La, kwa nini si bid'a? Sisi hatukikusudia Jumatano taabudi, kwamba hii ni siku kubwa, siku aliyohama mtume. La, hatukikusudia hilo. Kwa bid'a inakuja kwa mtindo huo. Hivyo hivyo ukakusisha siku fulani, kusoma kitabu fulani, siku fulani, kama hukusudia kufanya taabudi kwa hilo. Na ndio maana sisi wale hatupingi katika madarisi zao namna kusomeshana, wakaika utaratibu, ukasoma nahwu kitabu hiki, kisha kitabu hiki, kisha kitabu hiki. Haiambiwi kwamba hii ni bid'a. Lakini kama mnataabadi kwa mtindo huo, basi itakuwa bid'a. Haya. Maneno bado yanaendelea, lakini naona kama wakati nao hakuna. Katika hoja alizozitaja akasema, je, Ibn Mas'ud mmoja na hawa watatu waliokubaliana kutenda khairi ambayo mtume hakuitenda, tumshike nani? Anataka kuwapambanisha sisi. Hoja ya kisheria haiko katika baina ya wengi waliokubali na wachache waliopinga. Hoja haiko katika jambo hili. Kwa hiyo lazima lifahamike. Wala hoja haiangaliwi wengi. Kama mathala nikitokea kama kweli maneno yamepingana, basi hapaangaliwi wengi wamesemaje na wachache wamesemaje. Hilo halipo. Lakini pia ili iwe kwamba mbona hawa wamefanya hivi, yani ili iwe ni hoja, basi thibitisha kugongana. Thibitisha kwamba kuna mgongano. Na ikiwa mgongano huo hauwezi kufanyika kufanya jamu, basi tufanye tarjih. Mbona unakimbilia kwenye tarjih kabla hujafanya jamu? Na masalik katika masala ya taarud ya adilla, kama kweli adilla zimetaarud zimegongana, basi katika masalik zinazofanywa kabla ya kukimbilia kwenye tarjih, kuipa nguvu hoja moja juu ya nyingine, basi kwanza tunafanya jamu. Jamu ikiwezekana, hakuna tarjih. Mbona shekhi hapa akimbilia haraka haraka katika tarjih? Ndivyo anavyofahamu hivyo. Sasa faida ya kusoma mambo ya usulul fiqh na nini iko wapi? Watu wasoma, wasomesha, na hivi kila siku watasoma na vitabu vyao. La, la, usul fiqh. Sasa faida iko wapi? Na mambo haya hata katika lataif ul isharat yametajwa. Vitabu mnavyosomesha kila siku. Kama hakuna masalik wakati wa taarud al adilla, kwanza thibitisha taarud. Ikiwepo hiyo taarud, basi fuata zile masalik na njia ambazo zimepangwa na wanawachuoni. Sisi tunaona kwanza hakuna taarud hapa, kwa sababu masala iko mbali mbali tofauti. Na hata ikiwepo, yawezekana kufanya aljamu, kwamba kilichokusudiwa na Ibn Mas'ud ni hiki na alichokusudia Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu ni hiki, vitu viwili tofauti. Na kama nilivyotoa maelezo, kwa ni vitu viwili tofauti haviingiliani. Kwa jamu amkan, amkan aljamu. Kwa hatuwezi kwenda katika tarjih, kwa sababu kadhia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu inahusiana na watu waliozusha mitindo katika ibada kwa utashi wao bila idhini ya sheria, kwa madai tu kwamba ni khairi. Hili ndio jambo linalohusu wale watu waliopinga Abdullah Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Ama kadhia kusanya Qur'ani, hili jambo msingi wake ushawekwa kwenye Qur'ani, msingi wake ushawekwa na taratibu zake ni kama tulivyoeleza, asbab au almuqtadayat, kadhalika kule kupatikana almawani katika zama za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ni mambo mawili tofauti, mwingine tutakuja kueleza kwenye darasa nyingine insha Allah. Kuna maswali yote ambazo kuna mambo ya kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayokuja kama ada, kama kufanya
jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanya jibilan, maumbile tu, kwa sababu ule ubinadamu walionao, na ikuthibiti kwamba katika sheria ni sehemu amefanya hivyo taabudan, hakuna taasisi katika mtu kalifanya ibada tena, hakuna kumuiga katika hilo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mahali fulani akamsalimia mama fulani, au alikwenda mahali fulani akakaa, kusema basi ni sunna. La, si sunna kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu pia vile vile katika bid'a kuna kawaida nyingine, mfano mtu anaweza kufanya jambo hawezi kuambiwa kwamba amefanya bid'a, anaambiwa amefanya khilafu sunna. Mlango wa bid'a mambo yake ni mengi marefu, haya pia ilikuwa inahitaji kuelezwa, lakini ndio hivyo, wakati hautoshelezi. Na haya yote yanayopatikana katika kuhusiana kufahamu af'alu rasul sallallahu alaihi wasallam, vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyofanya. Wakati gani mtu ataambiwa kwamba amefanya bid'a, na wakati gani mtu anaambiwa kwamba amefanya jambo khilafu sunna, amefanya hivi khilafu sunna, na wakati gani sasa mtu atakapofanya hilo jambo la bid'a ataambiwa sasa yeye ni mubtadi, na wakati gani hatuambiwa hivyo. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq wa as-sadaq. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك.